Ni mtazamo hasi wa watu juu ya vikoba eh? Unaweza kuudadavua. Ni mtazamo hasi, lakini pia ni sisi wenyewe wanawake au watu ambao tuko kwenye vikoba tumeenda kinyume na ile misingi. Kwa sababu unachukua mkopo unaenda kutumia mbali na ulivyokuwa ile sababu uliokuwa umeombea. Hmm. Unaona eh? Kwa sababu mkopo ukiukopa lazima upige hesabu marejesho yake yanatokana na nini? Sawa sawa. Kwa hiyo ile hela usiende kuicheze, iweke mahali, izunguke, mwisho siku ile ile hela ikupe pesa ya kwenda kurejesha. Sasa kama wewe uliombea kwa mfano uende ukafuge ila ukaenda ukafanyia kitu kingine, rejesho utapata wapi? Kwa hiyo mwisho wa siku ndo zinaingia stress. Watu wanasema kama wanawake wamejaa mirembe lakini wengi ni kwa sababu ya vikoba. ndo hizo negativity zinazokuja hapo. Kwamba watu Watu sasa wale wanaosa kiuka namna ya kuviendesha vizuri. Oh, yeah. Lakini pia wale ambao wanaingiwa na tamaa, yupo kikoba cha kwanza, A, B, kwa vitano vyote unavipeleka. Alafu kote unataka kukopa. Umecalculate kwamba uwezo wako wa kurudisha uko sawa. Kwa nini uwepo kwenye vikoba vingi? Kwa nini usiwe kwenye kimoja na ukawa mwaminifu na ukaenda kwa malengo? Kwa sababu mwisho wa siku wanasema tunaweza kuyapata yale yote tunayoyataka kwenye maisha, lakini sio kwa wakati mmoja. Vitu vinapishana. Anza na hichi kikamilike njoo. Sasa kuna mtu anataka kikoba hichi sio kininunulie dressing table, kikoba hichi sio kikaninunulie nini. Alafu kiangalie sio mambo ya kwenda kuzalisha. Dressing table itakupaje rejesho la kuja sana ambayo inakaa tu haizalishi. Wewe uwezo wa kwenda kupata ile marejesho. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanasema mke wangu sitaki kabisa awe kwenye vidanili. Sasa mwisho wa siku ndo wanakuja kusababisha paka familia zao shida. Watu wa vikoba wanakuja nyumbani kudai mume ulikopa mume hajui.